الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار آمين وبعد Karibuni tena katika kipindi chetu cha al-ilmu nafi' kinachosimamiwa na Jumuiyatul Qur'an wa Sunnah fi Sharq Afrika, ambapo katika barnamiji tulionayo ni kama kawaida tunaendelea na somo letu la mustalahul hadith katika kitabu hiki cha fadhilatu Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin rahimahullah. Katika darasa zetu mbili tulizopita tumezungumzia mukaddima wa shekhe na halafu tukazungumzia taarif mustalahul hadith. Kwa kukumbusha tu, taarifu mustalahu alhadith ilmu yu'rafu bihi halu rawi wal marwi min haythu alqubul wa radd, yani ni ilmu ambayo inatufahamisha kujua hali za arrawi, mpokezi wa hadithi, wal marwi, na chenye kupokewa. Tukasema arrawi bimaana arruwatu wanaopokea ni sanad, wal marwi bimaana almatn. Min haythu alqubul, namna gani zitakubaliwa kwa vile zilivyokuja, wa rad, na kurejeshwa, almardud ikawa hazikubaliwi. Leo ndugu zangu tunaokwenda na kitabu hiki cha Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymin, tunaingia tena, Sheikh ametuikia tena mambo mengine hapa, maelezo taarif alhadith wal khabar wal athar wal hadith alqudsi, maelezo sasa, definition, utambulisho wa neno, maana ya hadithi ni nini, tujue maana ya khabar ni nini, na maana ya al-athar ni nini, wal hadithul qudsi, na hadithul qudsi tujue ni nini. Tutasoma al-hadith kwanza, al-khabar, al-athar, wal hadithul qudsi. Al-Qudsi. Hizi ndizo taarifu ambazo leo tutakwenda nazo kama alivyozieleza fadhilatu Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin. Ukifungua katika kitabu chako ukiangalia, kwanza ameweka al-hadith. Al-hadith akasema maudhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin أو تقرير أو وصف. الحديث تعريفيات: ما أضيف إلى النبي، ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو الفعل أو التقرير أو وصف. شيخ محمد بن صالح العثيمين أسمى حديث ما نياكي ما أضيف الحديث باللغة، kwanza kwa kilugha al-jadid ni kitu kipya kinaitwa al-hadith al-jadid, lakini katika istilah al-muhaddithin ma udhifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam ni ile ambayo inaegemezwa, imepelekwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno yale yamepelekwa kwa nani au jambo lile limepelekwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. من قول إيواني قول يمتوم صلى الله عليه وسلم، أو فعل أو في تندف يمتوم صلى الله عليه وسلم، أو تقرير. أو تقرير، تقرير في كتابة يمتوم صلى الله عليه وسلم ولا سمانين يمتوم صلى الله عليه وسلم. ni الصحاب صحابيو afanyetendo na mtume صلى الله عليه وسلم yupo alinyamazie kwa maana alikubali ile jambo, hiyo ndiyo taqrir. Au wasf bimaana au sifa, au sifa zinazozungumza mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe khulqiyya au khilqiyya, iwe za kimaumbile ama za kitabia. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya hadithi. Kwa hivyo yakija maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi, ikija vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi, ikija takrir, Mtume sahaba afanya kitu mbele yake na akanyamaza akamwachia, kwa maana jambo hiyo ni takrir au wasf, au zinazungumzia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maumbile yake au tabia zake. Mfano maudhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qaul, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi? Mithalul qaul, mithalul qaul, mfano wa kauli ya Mtume. Kwa hivyo tukisema kwamba min qaul, kutokana na kauli za Mtume, ni kusema innamal a'malu binniyat, kwa sababu amezungumza qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo hii ni kauli ya Mtume, kwa hivyo inakuwa ni hadithi. ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول، قول يمتوم يمزغمزيا إنما الأعمال بالنيات، حقيقة يا كلا جambo نكو ما تندو يوتني mujibu wa unavyoliwekea nia. Huo ni mfano wa qaul. Mithalu al-fi'l, vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. حديث عائشة رضي الله عنها رضي الله عنها، ماذا قالت؟ ماما عائشة أنا سيما كان النبي صلى الله عليه وسلم، كان النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يفعل؟ إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه، إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه. Haya si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hii ni fi'il ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mama Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anatuelezea yale matendo ya Mtume, fi'ilu za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Alikuwa vipi? Kwamba idha arada an yanam, Mtume alikuwa anapotaka kulala, wa huwa junub, hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, ghasala farjahu, anaosha nini? Tupu yake. Watawadhaa lissalati, watawadhaa lissalati, na kutia udhu. Watawadhaa lissalati, na kutia udhu, mfano udhu wa nini? Wa swala. Kwa hivyo ukiangalia hadithi ya mwanzo ni maneno yake Mtume, qala rasulullah sallam. Hadithi ya pili tuliweka mfano ni fi'l, mke wake Bi Aisha anazungumzia idha arada an yanam, Mtume alikuwa anataka kwamba wakati anapotaka kulala, wa huwa junub, wakati ana janaba, ghasala farjahu wa tawadda lis-salat, anaosha kipu yake kwanza, halafu anatia udhu sawa sana ule udhu wa kuswali, ndio anaenda kulala. Hivi ni vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaposema maudhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qaul, ujue qauli mfano wake inakuja namna hii, innamal a'malu binniyat. Na ukisikia fi'l ni namna hiyo. Wa taqrir, taqrir inakuwa namna gani? At-taqrir, mfano wa taqrir مثال التقرير حديث أبو هريرة رضي الله عنه حديثه أنبأ نمزنجمزية إن سمكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل الجارية. رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل الجارية أين الله؟ أين الله؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza jaria mjakazi mtume yuko wapi Allah? Faqalat aljariya ماذا قالت؟ النبي صلى الله عليه وسلم alimuuliza أين الله؟ فقالت في السماء. فقالت في السماء. لما قالت الجارية أن الله عز وجل في السماء أقر النبي صلى الله عليه وسلم. Wakati anazungumza maneno haya jaria kwamba Allah yuko mbinguni, neno hili lilikubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo takrir, kukubali kwamba mtume haya hakuyasema yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuyazungumza wala hakufanya, bali jaria ndiye alizungumza kwamba yuko wapi? Mbinguni. Fa aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Allahu azza wa jalla fi as-sama. Kwa hivyo hii inakuwa ni hadithi at-taqrir. Kwa katika aina tulizozungumzia na min qaul innamal a'mal binniyat au fi'l, tukaizungumza ni nini? Hadithi ya mama Aisha anapoelezea idha arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yanama ghasala farjahu thumma yatawadda lis-salah. Alafu at-taqrir tumeleta mfano hadithi hii ambayo ametoa Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ala al-jariya ayna Allah faqalat al-jariya Allah fi as-sama. Na tukitoa wasfu ni kama vile alivyozungumza sahaba mashhur Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, wasf أو صفة. عبد الله بن مسعود رضي الله عبد الله بن عباس رضي الله عنه أنا سيما كان أجود إلى آخر الحديث. كان أجود ما يكون في رمضان. kwamba Mtume sallam alikuwa ni hodari nne katika siku za wapi? كان أجود ما يكون في رمضان hina yalqahu Jibril wa kana Jibril yalqahu fi kulli laylat ila akhir alhadith. Kwa hivyo ile sifa ya kumzungumza mtume kwamba alikuwa ni hodari sana, alikuwa ana hima sana, ile ni sifa ambayo ni hadithi katika miongoni mwa sifa za nani, za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tumeelezeana maana ya neno alhadith. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya hadith. Kwa hivyo hadith inda almuhaddithin, mbele ya watu wa hadith, wanachuoni wa kihadith, ni qaul au fi'l au taqrir au sifa. Lakini kuna tofauti kidogo inda ulama al-fuqaha al-usuliyin. Wao wanasema al-hadith muudhifa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam min qaul au fi'l au taqrir. Wao wasfi au sifa hawakuitia. Kwa sababu gani? Masuala ya kifiqhi yanaangalia sana hukumu shar'i, hukumu ya kisheria. Kwa hivyo sifa haziangalii hukumu za nini, za kisheria. Kwa hivyo wao wanazungumzia qaul wa fi'l wa taqrir, taqrir ambazo zimezungumzia nini, qaul nini, hukumu shar'i. Hiyo ni maana ya kwanza. Halafu shekha akatuzungumzia neno al-khabar. Al-khabar ni nini maana ya khabar? Khabar akasema khabar bi maana al-hadith, kwamba khabar ina maana ya hadith. Kwa maana tuweza tukasema al-khabar ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au wasf bimaana al-hadith. Akasema fayu'arrafu bima sabaka fi at-ta'rif al-hadith. Kwa hivyo itajulikana kutokana vile ambavyo imetangulia katika taarifu ya nini, hadith, definition ya hadith. Kwa hivyo khabar kwa baadhi ya wanachuoni, sio wote, ina maana ya nini, hadith. Baadhi ya wanachuoni wanasema ina maana ni sawa sawa, ukizungumza khabar ni hadith. Kwa hivyo wanasema wa fil hadithi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hadithi kutoka kwa mtume vile vile wanasema wa fil khabari an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika definition ama taarif aliyoweka hapa Sheikh al-Uthaymin rahimahullah, waqila Waqila, maana kuna kauli nyingine, pamesema waqila, kuna kauli nyingine ambayo ni tofauti na hiyo, kwamba bimaana alhadith ambayo inasema alkhabar ma udhifa ila nabii, ma udhifa ila nabii wa ila ghairihi, kwa hivyo hadithi kwa maana nyingine aliyozungumza Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymin rahimahullah ina maana ya hadith khabar, ina maana ya hadith udhifa iliyotegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam wa ila ghairihi, na asiyekuwa mtume aweza kuwa sahaba au tabi'in au al-a'imma. Kwa definition hii hapa ama kwa taarifi hii hapa. Halafu Sheikh anaendelea katika kitabu akasema fayakunu a'ammu min alhadith, fayakunu a'ammu min alhadith, maana khabar ina maana pana zaidi kuliko nini hadith. Hadith ina maana moja, lakini khabar ina maana ni hadithi za mtume alizotegemezwa kwake, na vile vile ina maana ya kauli yasiyokuwa mtume, ama ni sahaba ama ni tabi'i au al-a'imma. Kwa hivyo a'ammu min alhadith wa ashmal, yani ni ina maana pana zaidi na imekusanya maana zaidi. Hii ndio maana ya khabar. Maana nyingine tunazungumziwa ni al-athar. Ma maana al-athar? Taarifu nyingine Sheikh anazungumzia al-athar ma udhifa ila as-sahabi au at-tabi'in, ma udhifa إلى الصحابي أو تابعين. شيخ أنا تزنغمزيه kwamba ni ile iliyotegemezwa kwa sahaba ama tabi'i, na akaendelea kusema waqad yuradu bihi, na inakuwa na maana vile vile maudhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam muqayyadan, na ina maana kwamba vile vile wanachuoni wengine wasema pia athar ni ile iliyotegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam muqayyad, lakini ikafungwa, sio tu kusema wa fil athar an nabii sallallahu alayhi wasallam. La, maana muqayyad useme wa fil athar an nabii sallam, ukikosa kutia an nabii muqayyad, kwa hivyo ukasema tu wa fil athar qala nabii sallallahu alayhi wasallam ni kosa. Sheikh Uthaymin anasema weke muqayyad, uifunge kwamba wa fil athar anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii inakuwa na maana hiyo, na hapa ndipo tukaona baadhi ya wanachuoni wanaosema kwamba maudhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam athar, ama udhifa ila sahabi wa tabi'i, kama Imam Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Ar-Risala amezungumzia maarifatu sunan wal athar, amesema maarifatu sunan wal athar akikusudia sunan maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wal athar akikusudia kauli ya sahaba wa tabi. Kwa hivyo ukiangalia katika risala ya Imam Shafi utaona kwamba yeye tayari amefanya alfasl, upambanuzi, kwamba athar ni maneno ya sahaba na tabi, na as-sunnah ni maana ya al-hadith ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Na kama Sheikh alivyosema, Sheikh kwamba kuna wengine ile athar wanaichukulia ni maneno ya nani, mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Sheikh al-Tahawi katika kitabu chake Maana al-Mushkil fi al-hadith, Maana mushkil al-athar, amekita Maana al-Mushkil al-athar, na katika athari hizi hajaweka maneno ya sahaba hata mmoja, yote ni maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tena almarfu, zilizorufaishwa moja kwa moja kwa nani, maneno ambayo yanatoka kwa nani, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo utajua istilah ya khabar na athar kwa kuangalia taarif na kusoma vitabu. Utakapozijua taarifi hii ukaangalia kitabu cha Sheikh utajua huyu amepitia upande gani na huyu amepitia upande gani. Hapa tumemaliza katika upande wa athar na hadith wa khabar. Sasa tunakwenda katika al-hadithul qudusi, ambapo leo topic hiyo ya hadithul qudusi ndio tutakuwa tunaimalizia. Sheikh katika kitabu anasema kuna Hapo kwanza tujue kuna alhadithu nabawiya, kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zile tulizozungumzia alhadith maudhifa ila nabii, zilizoegemezwa kwa Mtume, alqaul walfi'l والتقرير والصفة. halafu kuna hadithul Quds. Sasa hadithul Quds kwa hivyo itakuwa kuna alfarq, kuna tofauti baina ya hadith nabawi wal hadithul Qudsi. Kwa hivyo mama na hadithul Qudsi, Sheikh asema ma rawahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni ile aliyepokea Mtume sallallahu alayhi wasallam an rabbih ta'ala, kutoka kwa nani? Mola wake mtukufu. ويسمى أيضا نهيبي vile vile huitwa الحدث الرباني والحدث الإلهي. jina jingine kama si hadithu al-Qudsi inaitwa vipi? Al-hadithu al-rabani ama al-hadithu al-ilahi. Hadithu al-Qudsi jina jingine inaitwa al-hadithu al-rabani au al-ilahi. Kwa hivyo hiyo ndio maana, yani hadithul Qudusi ma rawahu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni maneno aliyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam an rabbih, kutoka kwa nani? Mola wake. Sio kama hadithi nabawi ambayo inasema ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kutegemezwa qaul ama fi'l au taqrir. Sheikh akatasema mithalu qawluhu, mfano ni kauli yake, fima yarwihi an rabbihi, kutokana vile ambavyo amepokea kutoka kwa Mola wake, annahu qala, amesema ana inda dhanna abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu. Hadithi kama hii, maneno haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana maahu hina yadhkurni, na mimi ni pamoja na pale ambapo ananitaja mja wangu. Fa idha dhakarani fi nafsihi, akinitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na yeye namtaja katika nafsi yangu. Wa idha dhakarani fi mala, akinitaja katika vikao, dhakartuhu fi mala khairun minhum, namtaja katika vikao ambavyo ni bora kuliko wao. Kwa hivyo hii ni mfano wa hadithi ambayo ameitoa Sheikh Uthaymin, ana inda dhanna abdi bi. Kwa hivyo kauli hii, hadithi hii ameipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Sasa kuna martaba, kwa kumalizia haraka haraka, martaba yani daraja ya hadithul Qudsi wal Qur'an wal hadithun nabawi. Daraja zinakuwa vipi? Sheikh anasema falquran, katika kueleza mambo haya, falquran alkarim yunsabu ila Allah ta'ala lafdhan wa maana, Quran inanasibishwa moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala lafdhan wa maana, matamshi na maana yote yanatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu Sheikh akasema wal hadithu nabawi yunsabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yunsabu ila nabii qawlan au lafdhan wa maana, pia naye lafdhan wa maana yote inatoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akasema wal hadithu al-Qudsi, na hadithu al-Qudsi yunsabu ila Allah ta'ala maana, hadithu al-Qudsi yunsabu ila Allah maana, la lafdhan. Kwa hivyo hadithu al-Qudsi inanasibishwa kwa Allah maana tu, lakini lafdhi inatoka kwa nani? kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa mukhtasar tuweza kuweka alfarq, tofauti ya Qur'an wal hadith al-Quds kama alivyotueleza Sheikh. Kwanza hii yunsabu ila Allah, ينسب إلى الله لفظا ومعنى. قرآننا nasibisha kwa Allah lafdhi na nini, maana pamoja na maana. Lakini hadithi al-Qudsi yunsabu ila Allah maana la lafdhan, tofauti ya mwanzo. Kwa hivyo hii ni maana tu, lakini lafdhi hazitoki kwa nani? Jibril anakuja anampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo maneno sasa anayazungumza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kama vile Qur'an anapokuja Jibril moja kwa moja kumwambia Mtume Allah anasema kadha kadha kadha. Kwa hivyo ndio jambo la mwanzo. Halafu akasema vile, akasema walidhalika, na vile vile la yataabadu bitilawatihi lafdhihi, kwamba hadithul qudsi haifanyi nini, haiabudiwi kwa kisomo chake, yale matamshi yake. Kwa hivyo tofauti ni nyingine, utapata kwamba hii yataabadu lafdhihi, hii la yataabadu لفظه. معنى هي كما alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min alquran falahu 10. kwa hivyo ukisoma harfu ya Qur'an alif lam mim, walaysa alif lam mim harf bal alif harf. kwa hivyo hii yataabad ni ibada ukisoma, lakini hii ukisoma utapata thawabu za kuifanya kazi ile hadith, lakini si kile qiraa kama Qur'an. Ukasema ana inda dhanna abdi, ikawa ni sasa na Qur'an ukisema ana ni harfu moja. Halafu sheha kaendelea kwa haraka haraka, ولا يقرأ في الصلاة. هي يقرأ في الصلاة، قرآن يقرأ في الصلاة، kusoma katika swala. Hii la yuqra, hadithi al-Qudsi hazisomi katika, haisomi katika swala. Kwa hivyo huwezi ukasema katika swala baada wala dhalil ukasema ana inda dhanna abdi bi, huwezi kusoma namna hiyo. Hii utapata thawabu kwa kuwafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi kusoma ukapata thawabu, wala huwezi kusoma katika nini, katika swala. Halafu shekha asema walam yahsul bihi at-tahadi, haijafikia at-tahadi ikaikata moja kwa moja kutaka ushindani, kwamba leteni sura kama mfano hii. Lakini katika Qur'ani inapatikana at-tahadi, hii la yahsulu, la yahsulu, la yahsulu bihi at-tahadi, haipati kuleta ushindani moja kwa moja. Kwa sababu gani? Sheikh atatuelezea huku. Kwa sababu asema lam yanqulu bitawatur kama nukila al-Qur'an. Al-Qur'an nukila bitawatir, hii imepokewa kwa wingi, haina mushkil lafdhan wa maana. Lakini hii fihi as-sahih wal-dha'if wal-mawdu', katika hadithi al-Qudsi kuna mada pia na dhaif. Kwa hivyo hii haiwezi kuwa sawa na nini, al-Qur'an. Kwa hivyo mpaka hapa tunamalizia darasa yetu. Tumeelezeana maana ya hadithi ni nini, maana ya habari ni nini, maana ya athari ni nini, halafu tukaeleza hadithi al-Qudsi ni nini, halafu tukaeleza martaba, daraja ya Qur'an, daraja ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini, na daraja ya hadithi al-Qudsi na tofauti ambayo ipo Qur'an. Kwa hivyo hadithi al-Qudsi, unajua hadithi al-Qudsi ni maneno ya Allah, lakini kimaana sio nini, lafdhi. Na ujue tofauti zake ziko hivi, kwamba hii inanasibishwa kwa Allah lafdhan wa maana, hii ni maana peke yake. Hadithi al-Qudsi inafanywa ibada matamko yake, hii Qur'an inafanywa ibada. Hadithi al-Qudsi huwezi kuifanya nini, ibada. Hadi Qur'an inasoma katika Qur'an, hadithul Qudsi huwezi kuisoma katika nini, Qur'an, katika swala, katika swala. Halafu hii inakata inaleta tahadi, ushindani kwa kuleta mfano hivi, lakini hizi huwezi kuleta. Na Qur'an imenukuliwa kwa tawatur, hii haikunukuliwa kwa tawatur. Ziko sahihi, ziko dhaif, ziko maudhu. Usiache kufuata katika kipindi chetu cha al-ilmu nafa kinachoongozwa na Jum'iyyatul Qur'an wa Sunnah fi Shirka Afrika, katika barnamiji ya Mustalahul Hadith. Insha Allah, ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.